Liache chozi langu sehemu ya 12. Naam, karibu katika sehemu ya 12 ya simulizi hii nzuri na ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Liache chozi langu. Simulizi hii imeandikwa na mkurugenzi wa The Story Lab Frank David, ambaye unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0769 51 00 60, na kusoma kwako nami Alphonse Lukindo, ambaye vile vile unaweza kunipata kwa WhatsApp namba 0744 77 42 11. Na kusii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ya The Story Lab Company, ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu nzuri na za kusisimua. Tunaendelea tulipoishia. Wakati Lucy anachimba shimo mida ya usiku ili alifukie lile fuvu, mara ghafla akaanza kutetemeka mwenyewe na mikono ikawa mizito sana. Kila alipojaribu kuendelea kujitahidi ili afanikishe, lakini wapi, ilishindikana. Alishangaa kusikia sauti za yule mganga alilala naye mpaka akapata ujauzito, ikisema kwamba usifanye hivyo Lucy, utakufa, maana kiumbe kilichopo tumboni mwako kitakufa na hakuna kukusaidia zaidi ya wewe kufa pamoja na huyo mtoto aliyokuwa tumboni mwako. Lucy alishindwa afanye nini, lakini akajikuta anamwamini ule mganga, maana tangu anze kukaa na lile fuvu, kile kitoto kilikuwa hakihangaiki kikiwa tumboni kama zamani. Lakini Lucy alipowaza kufa akaona bora achane tu na lile fuvu. Sasa Lucy alipokosea ni pale alipoambiwa aache lile fuvu, akajikuta anapata kiwewe, kisha akalea lile fuvu pale nje maeneo ya nyumbani. Kumbe kule makaburini wale watu waliokuwa wakichimba makaburi walikuwa wanatafutwa sana. Sasa basi, katika pitapita za watu walikuta lile fuvu pale kwa Frankie, bila Frankie kuwa na taarifa yoyote. Baada ya wale watu kugundua kuna fuvu lipo kwa Frankie, walilichukua kisha wakapeleka taarifa kwa watu wengine. Ndipo watu wakaanza kupanga mbinu za kumtafuta Frankie, wakijua fika kwamba pesa zake na maendeleo yake yote anayapata kwa njia za kishirikina. Hivyo siku moja asubuhi, Frankie akiwa anajiandaa kwenda kwenye mihangaiko yake, akiwa chumbani amevaa taulo na nguo ya ndani tu, walikuja vijana wengi wenye nguvu. Hawakutaka kumpa hata nafasi Frankie avae. Walimvamia Frankie na kumtupa nje ya nyumba. Kisha watu wakaanza kumpiga. Wengine walichukua kuni zilizokuwa pembeni na kumpiga nazo kichwani. Damu zilikuwa zinamtoka pale nje, wakijua kuwa yeye ndiye aliyechimba makaburi. Kumbe ni Lucy. Jamani, mnanipiga nini? Mbona sijui kosa langu? Alisema Frank akiwa analia kama mtoto mdogo pale mbele ya wananchi. Lucy alikuwa pembeni akimwangalia Frank anapigwa. Wakati huo yeye alikuwa anajifanya analia. Jamani, mwacheni mume wangu. Ndipo wananchi wakapata wazo kwamba kwa kuwa Frank anaweza kuchimba makaburi, hivyo tunaweza kumpiga. Lakini tukashangaa, kumbe anachinga za kishirikina. Hivyo anakufa machoni mwetu. Alafu kumbe hajafa. Kisha anaendelea na kazi yake kufukua makaburi ya ndugu zetu. Hivyo wakapanga kwamba waende wakachimbe kaburi kisha wamzike Franki akiwa bado yuhai. Christina alipofika na kukuta baba yake anafanywa vile, alilia sana. Akamuombea msamaha huku akijisogeza kwake ili asiendelee kumvuta, lakini hakusikilizwa. Franki alibebwa mpaka maeneo ya makaburi, kisha vijana wakaanza kuchimba sehemu iliyo wazi ili wamfukie. Wakati yuko pembeni analia kama mtoto mdogo. Jamani, sijui chochote. Sijaiba cha mtu. Msiniue. Msinizike, nitakufa ama kweli kifo kisikie kwa mwenzako. Wakati huo mimi na Fredi tulikuwa tumeshaingia kwenye mahusiano na mapenzi yamenoga sana na tunapendana sana, huku biashara zangu zikienda vizuri zaidi mpaka kuna baadhi ya watu wakaanza kuniita bosi. Kumbe Frank upande wa pili alikuwa anachimbiwa kaburi azikwe mzima mzima ili apoteze uhai. Kipindi wanachimba wakakutana na mtu ambaye alishafariki miaka mingi iliyopita. Wale wachimbaji wakamweka Frank hivyo hivyo juu ya yule marehemu, maana sehemu za kuchimba zilikuwa zimeisha kwenye eneo hilo. Hivyo Frank alidondoshwa chini kama mti mpaka ile mifupa ya yule marehemu ikamchoma sana. Ndipo wale vijana wachimbaji wakanunuliwa pombe wanywe ili waje wasaidiwe na wengine kumfukia Frank na mchanga chini ya lile kaburi.
Kipindi bado hawajaanza kumwagia mchanga, Christina alikimbia haraka kuja nyumbani kwangu nikiwa na Freddy anipe taarifa za kwenda kumsaidia Frank asije akafukiwa. Na kumbe kuna watu wengine pia walikuwa wanahisi pale kwa Frank kuna mafuvu mengi sana. Hivyo akaenda haraka ili wasambaze moto wachome ile nyumba ya Frank yote iteketee. Kumbe wakati huo huo Lucy alikuwa yuko na mchepuko wake wakipeana raha, kwa maana alijua lazima Frank afe. Usikose kufuatilia sehemu ya 13 na ya mwisho ya simulizi hii nzuri na ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Aliache Chozi Langu. Lakini vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu nzuri ambazo zinatoka kila wakati.